Na mpenzi mtazamaji wetu wa KTN News, karibu tena katika makala yetu ya Kilimo Bora. Na leo hii tunazama katika eneo la Kishushe katika kaunti hii ya Taita Taveta. Na pengine tu kwa muktasari, eneo hili la Kishushe ni eneo ambalo linafahamika sana kuwa eneo kame. Kunao wakulima, kunao wafugaji. Na leo hii katika Kilimo Bora, kama unavyoona niko ama unavyosikia, kuna sauti za mbuzi na kuna pia unaona nyuma yangu kuna kijana. Na leo tutakuwa tunaangazia kilimo ama ufugaji wa mbuzi wa maziwa. Na si mbuzi tu, bali ni mbuzi ambao wanakuwa na faida zaidi. Na sitaki kusema mengi hivi sasa, wacha niungane na mwenyeji wangu hapa aweze kutueleza pengine anaitwa nani na pengine kaka, karibu sana katika mazungumzo ya KTN News. Rashidi, jitambulishe, wewe unaitwa nani na shughuli hii yako ni nini? Majina yangu kamili naitwa Dennis Mkala Njumwa. Mimi ni mkulima wa mbuzi hawa wa maziwa maeneo haya ya Kishushe. Ufugaji wa mbuzi wa maziwa nimeanza mwaka wa 2013. Bwana Dennis, wewe ni kwanza tupatie muktasari. Wewe unatokea maeneo gani na wewe ngine ni mfugaji tu ama ni mkulima? Shughuli zako zile ambazo unafanya kwa kifupi gani? Okay. Kiufupi, mimi kwanza kabisa ni mwanafunzi ambaye nipo chuo kikuu cha Kwanza. Nafanya a degree course in Bachelor of Science in Dryland Agriculture. Na ndio maana yake najaribu kufanya mambo haya kulingana na mazingira yetu. Kando na hiyo, pia mimi ni mfugaji wa mbuzi wa maziwa. Kando na ufugaji wa mbuzi wa maziwa, pia najishughulisha na ufugaji wa kuku aina ya improved kienyeji, na pia na deal na mambo na horticulture na mambo mengine pia ya kuuza feeds nini. Na ulianza lini shughuli yako hii ya ufugaji wa mbuzi wa maziwa katika eneo hili la Kishushe? Okay, maeneo haya ya Kishushe nilianza kufuga mbuzi in 2013, na nimeanza kuweka mbuzi wa maziwa. Mwaka huu nikiwa nimeanza na mbuzi wa maziwa. Hebu tusimulie kidogo. Nini kilikufanya ukafikiria kuenda kwa mbuzi wa maziwa? Na je, mbuzi wako ni wakubwa? Na ya, nini kilikufanya mpaka ukaanza kuzingatia ufugaji wa mbuzi? Na sio pengine ufugaji wa ng'ombe? Kwanza kabisa, kile ambacho kilinifanya nikaingia katika ukulima wa mbuzi wa maziwa, niliangalia changamoto iliyopo maeneo haya ya Kishushe, venye umetoka kutuelezea kwamba na umeelezea watazamaji kwamba maeneo haya ni kame sana. Kwa hivyo unapata kwamba kuweka ng'ombe wa maziwa maeneo haya ni changamoto. So kwa sababu ya ile impact ya climate change, tunakuja na kitu ambayo iko resilient na inaweza kuwa sustainable katika sekta ya kilimo. Ndio maana yake tukaamua kuendelea mbuzi wa maziwa, kwa sababu tukiangalia upande wa lishe ni rahisi sana kumkuza huyu mbuzi katika mazingira haya na atoe maziwa mengi kuliko kumfuga ng'ombe wa maziwa. Pia gharama ya kumkuza ng'ombe wa maziwa na huyu wa mbuzi wa maziwa zinatofautiana sana. Utapata mkulima yule wa chini kabisa anaweza kuweka huyu mbuzi vizuri na ampatie ile management yenye inatakikana, na bado tena production ikuwe sawa na aingie kwenye soko kama wakulima wengine ambao wanafuga ng'ombe wa maziwa. So ulianza mbuzi kufuga mbuzi ngapi na pengine ulitoa wapi mbuzi hizi? Okay, mbuzi nilianza in 2013 nikiwa nimeanza na mbuzi wawili. Na hao wawili nilikuwa nimetoa from central part of Kenya. Ndio nikapata mbuzi kwa sababu hapo ndo kama the epicenter ya dairy goats. Na tukiangalia coast region at large, kupata the pure dairy goats yenye inatakikana ni vigumu. Na hapa kwa farm niko na aina mbili. Tuko na Togen na tuko na the Kenyan Alpine. Tofauti ya hao mbuzi wawili ni nini? Sana sana Togen ni kama huyu mwenye unamuona ako na tear marks. Alafu rangi yake kidogo ni light brown, si brown. But Alpine huwa wako brown, alafu hawana tear mark, and then somehow wanakuwaga na the black color hivi sana sana. Na migupi inakuwaga nyeupe. So ulianza na mbuzi mbili. Alafu ikakuwa vipi? Kwanza kilimo hiki ama ufugaji huu wa mbuzi, ilikuwa rahisi ama ilikuwa vipi mbeleni kabla kufika? Maana sasa hivi, na pia uniambie sasa hivi, naona uko na mbuzi idadi si kidogo. Hapa wako 17. 17 wakubwa, alafu 18 ni watoto. So hebu tueleze ilikuwa vipi mbeleni kuanza kufuga mbuzi wa maziwa katika eneo hili ambalo ni kame. Changamoto ya kwanza ambayo nilipatana nayo
ni gharama ya kununua mbuzi. Manake mbuzi mmoja utapata kama ni beberu unaweza pata hata na 1040, wengine 1035. Yule wa kike naye unaweza kupata 1025, 1030. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Alafu kitu ya pili pia ni sourcing. Manake kupaka ujitume upate the right breeding inatakikana in terms of genetics. Uwezi nunua mahali popote. Alafu tukizungumzia mazingira ya hapa pia, lazima ujipange kwa upande wa chakula. Sababu huyu mbuzi kwa siku lazima atakula. Sasa ndugu Dennis, umesema lazima ujipange upande wa chakula. Na nafikiri pia upande wa maji. Wewe umejipanga vipi? Manake nafikiri si wengi ambao wanafanya ufugaji huu wa mbuzi, hasa mbuzi wa maziwa. Umejipanga vipi wewe? Okay, kwa upande wa maji, ukiangalia hapa kwa farm, hii farm yangu hii, utaona tuko na ponds mbili za maji. Sisi kwetu sisi tunazitumia ku harvest the surface runoff, kwa sababu tunajua in most asal areas huwa kukinyesha maji ni nyingi sana, ambayo ina mvua inakuwa ni fupi, lakini kuna maji nyingi ambayo inakuwa ina run into waste. So sisi tuna harvest hiyo maji, tunaweka kwa ponds, alafu sasa hiyo maji we can treat na tuitumie pia kwa farm, kama kwa kupiana na nyama, na pia kwa vitu vidogo vidogo kama irrigation hivi. Mbuzi wanakula nini hawa mbuzi wako? Naona ni mbuzi wa kisasa, hawaendi msituni. Okay. Wanakaa tu kwa nyumba. Okay, kukula, unajua tunasemaga feeding is a science. Unaweza piana chakula chochote tu, lakini kama kwa mazingira haya, kwa sababu tunataka kuzungumzia sana sana mambo ya resilience na sustainability, tunatumia kama majani ya mihogo. Ama msimu wa mvua kama sasa hivi umekaribia, tunaotesha kama ni nyasi, tunaweza otesha mahindi tutengeneze silage. Tunaweza vuna pia, tunaweza otesha mtama kwa sababu iko resilient na inaenda for within a very short period of time. Ume harvest fodder, una harvest pia at the right time, such that wakati una harvest ile nyasi ikuwe iko highly nutritious, ndio mnyama akikula atoe maziwa, usilishe tu kitu chochote. So kuna hiyo aspect ya kuotesha vitu ambazo ziko somehow zina correspond na environment yetu, hazihitaji mvua nyingi. Alafu pia kwa upande wa nyasi, tunavuna nyasi kwa wakati unaofaa, sio wakati wote. Tunavuna wakati mzuri. Alafu pia kama ni kuhifadhi, tunahifadhi sana sana, tunaweza hifadhi hay ama tuende silage. Pengine utuelezee ufugaji wa mbuzi, unazo changamoto gani? Umesema pengine kunayo maradhi. Changamoto kama ya sahihi, changamoto ya kwanza ni hela ya kutengeneza structures, kwa sababu hawa mbuzi venye unaona wengine kuna pembe kubwa kubwa, kuna ile tabia ya kugongana. Sasa inatakikana at least katika hii structure mbuzi, kila mbuzi ako kivyake, umeona. Na kwa kijana kama mimi kidogo itanibana. Nahitaji hela ambapo niweze kutengeneza kila mbuzi akue peke yake, wasigongane hivyo. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Alafu pia katika finances pia unapata kwamba sisi kama vijana, nikisema naendea mkopo kama kwa AFC, ndio iko na policy nzuri. Sasa mimi kama kijana nikifika pale, kitu ya kwanza ni collateral, title deed. Mimi kama kijana bado sijamiliki shamba. Alafu pia maeneo ya Kishushe hamna title deeds bado. Kwa hivyo hata mkulima, hata kama singekuwa eti mimi ni kijana na niko na shamba, singeza access loan kwa sababu ya hiyo the limiting factor ya kuwa na collateral ambayo ni title deed. Like sasa hivi ninahitaji funds ninunue kama ni materials, nifanye expansion ya hizi structures, kwa sababu pia mbuzi sasa wanaongezeka, kuna wengine wamezaliwa. Sasa already that's a challenge. Kwa upande wa magonjwa, sana sana magonjwa inategemea na management ya hapa hivi yenye nimejenga, nimefanya kupainua, alafu ukiangalia ventilation pia nimehakikisha kwamba ventilation iko ya kutosha. Pengine wewe ni mwanafunzi. Mimi ni mwanafunzi. Na umesema changamoto ni hali ya hela nini? Umejimudu vipi kwa mbuzi? Na unaniambia mbuzi moja ni kama 1020 na kitu. So umejimudu vipi? Bado unalipia ada ya chuo kikuu na bado umenunua mbuzi. Okay, mimi ama uko na biashara ya kando? Kando na hiyo, mimi mwenyewe niko sponsored na the national government, ile inaitwa joint admission board. Sofi yangu nalipaga only 18,950 per semester. Nalipishika mbuzi mmoja, nisha sort hiyo story. Hiyo ni beberu nimeuza. Na tena bado kuna vitu zingine ninafanya za farming. Kwa sababu naweza ingia kwa farm, labda nimeotesha kitunguu nikiharvest per season. Kuna vitu nyingi nafanya za farming. So pengine niulize, wewe kama mfugaji wa mbuzi za maziwa, kuna
nafikiri kuna mafunzo ambayo ulipitia ama kuna mafunzo ambayo umeenda kujifunza. Okay, kitu unaweza kufaulu kufikia hapa. Kitu ya kwanza nimesema mimi ni mwanafunzi, nipo chuo kikuu. Na nafanya mambo ya dryland agriculture. On its own tunafanya mambo na genetics and genetics and breeding, tunafunza mambo na animal nutrition, animal science, mona. Apart from that, pia mimi nimejiengage in so many online platforms. Utanipata kwa platform zote niko, hata ikuwe ni ya poultry ni ya nini, kwa sababu hapo ndo information inakuwa disseminated hapo hivyo. And then you will also learn from other farmers challenges zenye wanapitia. So by doing so, mimi napata ile exposure. Na pia kukiwaga na any agricultural program ya TV, mimi wasiwezi kosa. Hata kwa online pia, kwa access. Na pia kujiengage pia katika local forums. Kukiwa kama na any program ya kuja kwa farmers kuwa trained, I normally attend. Ndo nipati information yenye natakikana. So wewe ni mfugaji wa mbuzi hawa wa maziwa peke yake? Ama kuna shughuli nyingine unaniambia? Okay, kuna mbuzi wa maziwa mimi najishughulisha nao, na pia huwa nafanya commercial brooding ya hawa the improved kienyeji sana sana wanaoita chotara. So huwa ninaweza fanya niko hapa kwa dairy, niko kwa poultry, niko kwa horticulture, pia feeds, nauzia wakulima feeds pia. So hebu tuzungumzie kidogo swala la breeding, brooding ya kuku, sio? Hebu zungumzie kidogo, una size unaifanyia wapi na pengine capacity? Okay. Okay, mimi huwa nachukua any breed as long as ni F1. I normally purchase from qualified ama wale identified agents wa kutuzia vifaranga. So naweza chukua Sasso, naweza chukua Rainbow Roaster, naweza chukua any yoyote. So huwa nachukua hata vifaranga hata 500. Ninakuja natengeneza brooder. Brooder ni mahali ambapo zile vifaranga ukizileta unaziweka within 4 weeks, unazipatia the all conditions zenye zinatakikana, kuwe na joto, kama ni chakula unapeana vizuri, unafanyia vaccination. And then baada hapo hivyo nafanya marketing yangu, sana sana nafanya online marketing ya vifaranga. Baba inaweza chukua videos, photos, I post, alafu watu wananipigia simu ninauza vifaranga. Pengine nataka kabla tuende kwa mapumziko yetu mafupi, ningependa utueleze mbuzi hizi zako hivi sasa, kiwango cha mapato upande wa maziwa, mbuzi moja inakupatia lita ngapi ya maziwa kwa siku pengine ama kwa wiki? Mbuzi hawa kawaida huwa sikosi an average of 2.5 to 3 liters na katika kwa mbuzi mmoja. Na sasa nikiwa ninauza huwa nauza at a price of 50 locally. Kwa sababu ukiangalia jinsi palivyopakame, maziwa inakwambia kwamba yako adimu sana. Na demand iko high. So I just sell locally na kila mtu ananunua. So hata nikipata lita 10, that means nikiuza na 50, that is 500 a day. Ukitranslate times 30 days, that is 15,000 ya maziwa nimepata. So kikubwa ni kuwa na numbers. Alafu na pia challenge nyingine imekuwa kwa milk, watu wengine wanauza na ile bei kana kwamba ni dawa. Nasema maziwa Nairobi ni shilingi 200. Ukija hapa kijijini unataka uze na 200 ambayo itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu utakosa soko. So lakini ukiweka hata 60 inaenda, hata mda zingine inaenda mpaka 80, ambayo si bei mbaya. Na nikiangalia gharama kuproduce a liter of milk inaweza kupata, nikinunua gunia moja, kilo moja ni kama between 30 to 38 shillings ya dairy milk. Na mbuzi peke yake anakula only half a kilo ya hiyo unga. So simuona hapo nitakuwa kama nimetumia almost 17 ama 18 bob peke yake kutoa hizo 3 liters. Na mimi nauza na 50, si mbaya. Na pia kidi unapata anakula tu locally. Na mimi na supplement. Kama nilivyotangulia mbele nikukueleza ni kwamba leo tunaangazia ufugaji wa mbuzi wa maziwa kutoka eneo la Kishushe ambao ni eneo kame. Kwa wale ambao wanafahamu eneo hili halina maji, linamaliza mwaka mzima watu wanapata mvua mara moja. Lakini tunaporudi katika awamu ya pili tutaweza kufahamu zaidi kuhusiana na ufugaji wa mbuzi, faida zake, na wewe ukitaka kufanya ufugaji wa mbuzi unastahili kuzingatia kitu gani.